wagwan wagwan ndio kudonjo ndio kudunda. Ama ndio kuanguka, nimeanguka nayo. Sasa wadau ni aje? Niko hapa juu ya story ya Tuesday. Niko leo niko na mtu fulani hapa kwa chini ya maji. Zide DJ ni aje? Sina maneno. Uka tu umeoma. Nimetulia tu. Uko ready Tuesday. Mimi na maandamano. Mimi si Gen Z, mimi ni wanaitwaje Alpha. By the way, ama si Alpha. Uko na mwaka ngapi? Miaka tu ya tuseme kutoka tangu nizaliwe mpaka penye niko mimi ni mtu mkubwa. Tuseme umepita that. Niko late 20. Sasa sijikaa mimi Gen Z ama mimi niko wapi? Late 20 sinanzia miaka ngapi? 28 27 28 29. Nali 30s 31 no. 30. So uko late 20s. I guess hivyo. Mi niko hali 30s 50. Tuseme si 50. Wekwenda bana. Niko age group yangu ni kuanzia miaka 20 mpaka 50. Sasa tumekubali. Ukasia amamane enough. Tumekubali utaki kusema jina. Sasa nini miaka? Ile kitu iko tuko hapa juu ya hii maandamano ya Tuesday. By the way, Gava imetuchokesha. Mimi niko very ready for Tuesday. Sijui wewe umesema ingi maandamano. Mimi nitakuwa tu kwa maombi. Naweka tu vijana kwa maombi. Kwa nini? Wasiweko kwa gunia tena bana. By the way, Gava, kuna ulicheki kuna wasi wasita, madem. Kwa wakani watu walikuwa madem? Watu walikuwa madem. Hakuna hata boy hata mmoja. Kuna boy pia, kuna ole boy wa hii university inaitwaje. Ilikuwa MKU? MKU kweli ama KU? Sijui. Na wao sana ulijuaje? Niliona. Lakini nikidhani huyo boy alikuwa amemadwa. Niliona jana maboy si mmoja. Kuna hao wa sita, madem, alafu kuna huyo boy mmoja. Alikuwa amemadwa, amewekwa kwa gunia pia. Alipatikana kwa kware. Kwa dump site, ama ni kware tu. Kwa kware. Hadi hao mademu walikuwa kwa kware. Lakini hao wa shule wawili nikidhani walikuwa wamedampiwa places tofauti tofauti. Si wako kwa pamoja kama hao wenye walipatikana sita. Juu boy. Hao wa sita, walikuwa sijui wa Githurai. Walipatikana kwa kware. Ya Githurai huko. Na ni madem, sasa sijui. Hapo kwa madem sijui. Lakini kwa hao maboy, huyo boy ndio unajua mara ya mwisho alionekana kwa maandamano, kesho yake akaenda shule alafu akabisa pia. Mara ya mwisho alipatikana ametupwa. Ngori. Na justice sijapatikana. Hii Kenya, ni Kenya kwanza ama ni Kenya yetu? Ni Kenya, hii ni Kenya kwanza. Kenya kwanza kufanya nini? So, wewe unaonaje? Mimi reason yangu ya kuenda maandamano Tuesday ni juu. Hawa wase wote walimadwa, kuna hawa maboys walimadwa kwa maandamano town CBD Nairobi. Wale wa parliament. Wa parliament unajua kule boy mwenye alikuwa na kuna mwenye alimadwa pia Rex. Wase wengi wamemadwa. Watu karibu 70 wamebebi kwa maandamano. Lakini sidhani ama kuna hata ni more. Ni vile gavice mingi list yote. So hawa se wote hawajafanyiwa justice. Ama makara wa Haiti bado wajasema wenye wamekufa. Iga vya Kenya. Sijui mbona Ruto anachukua makara wetu anawapeleka Haiti by the way. Pesa. Lakini tunasema ni greediness. Gava ya Haiti wanadai kumlipa. Sema makara wa Kenya nje nyingine gava yetu inalipwa. Wanalipwa kwa nini? Sasa alafu pesa imetokea wapi? Hata wenye wako Somalia si Kenya tu ndio inawalipa, si Somalia. Si nyinyi mmeenda kumezini hao wanajeshi wanaenda ku maintain peace only. Sijui mbona wanapelekwanga dola lakini haisi tu. Lakini hata historia ya Haiti unajisikia nini? Inaitwaje? Hao makarao, azinizo guns ni za wenye wanauzia Haiti hizo guns ni wanaitwaje? Ni US. Na US bado ndio imeambia Kenya watume makara wao huko. Basi US kuna vile wana benefit. Unajua US wanapiganishanga watu. Alafu wanakuja wanaiba vitu zenu. Kama Kongo. Kongo si kuna kwanga na gold ama si jini damu. Ni gold. Eh.
US wanatakanga mpigane njenu. Either wapiganisha nyinyi, hiyo time nyinyi mnapigana wao wanaiba vitu zenu. Sasa sijui na Haiti like, wana nini? Haiti inakuwa na mafuta. Ai, Haiti ni hata sijui. Lazima kuna kitu wenye wase wanapigania kama Southern Sudan walikuwa wanapigania mafuta. Eh, lakini sasa si Kenya walikuwa bado huko by the way. Eh. Na Kenya ndio lakini at least inasaidia. Sasa hiyo time tulikuwa na president yako na akili. Ndio kumaanisha saa hii. Sijasema kitu na sasa hivi ndio kujiwe. Nikipotea mjue nimepotea juu ya hii podcast. Ah, hakuna. So Tuesday, mnasemaje Tuesday? Tuesday unaingia. Mimi ni Eldoret CBD Tuesday. Mimi ni maombi tu. Wewe utakuwa naona. Mimi nitakuwa najionea. Sasa juu wewe uende maandamano inafaa unibaye maji. Bendera niko nayo ready. Ni maji walisema tubebe maji na nini? Na si bendera ni tu aje. Bandana. Hii ni bandana sasa. Sasa bandana. Niko na bandana bado tu maji. Smartphone niko naye. So watu wangu LD mtokee. Na isikue kama last time. Hii LD unajua sasa maandamano. Na guns wafanya nini? Wakuja haso. Maguns wanatumwa sijui ni Saudi. Last time unajua karibu nipigwe mawe. Ai. Nilikuwa nimechelewa tawalo after maandamano hadi late. Jioni saa moja. Maguns walikuwa wameingia hapo wanapiga vijana vibaya sana. Lakini ulikuwa haso. Nini? Nilikuwa maandamano. Ah. Na kidogo kidogo si nilikuona na vitu fulani hapo hadi ukanistua. Nini? Wewe sijaribu kuleta hizo story kwa karibu ya siku lale kwa mtaro. Wewe nilikuwa nimekata maji. Mbaya sana. Tulikuwa tunapewa maji free town sasa ungefanyaje? Maji gani? Maji. Ya kupanguza uso. Ndio ulikuwa maji. Ai. Alafu watu wakutokea hiyo Thursday maandamano. Watu wali ama ni hiyo time ndio nani ali reject. Wao ni kama Eldoret wenye walirudisha mpaka ile baro ya UDA. Eldoret. Lakini hao watu walikuwa wamelipwa. Juu kama sisi generation Z. Wewe ndio generation Z. Mimi ni millennials. Hadi mimi ni hapo. Niko late. Niko late 20. Gen Z inaanzia mwaka ngapi? 19 Gen Z. Gen Z ni kidhani 1996 to 2000. Sema miaka 5. 18? Ah, si kuanzia miaka 18. Gen Z ni itategemea mwaka nyume zaliwa. Gen Z ni Sasa wewe bwana yeye ni Gen Z. Wewe ni generation alpha. Wewe ni mdogo, yako 22. Ah, huyo ni Gen Z bado. Si ni amezaliwa. I guess ni 18 mpaka 24 ama? Ah. Ni 18 mpaka 24. Sasa mtu mwenye kwa 18 sasa ni na sasa si ni wa 96 sasa yako na miaka ngapi? Na bado ni Gen Z. 96 ni mzee bwana. Ah, wewe si mzee. Ni mzee. Ni mzee. Si mzee. Ni 18 to 22. 20 yeah. Oh. Gen Z aya. Yeah, 24, 25. Eh, sisi bracket. Mimi niko 27. Ah, tuseme sasa bracket ya Gen Z inaanzia mwaka gani na gani? Kwa saa hii. Ah, si zesi ni bado ni saa hii. Sasa kutakuwa na Gen Z bado 23. Hakuna hao sasa watakuwa generation alpha. Yeah. Kwani wana rank aje hizo vitu? Zina miaka nyume zaliwa. Oh, mimi nafikiria ati ukiwa 18 mpaka kuna unaitwanga mtu fulani. Ni kama youth. Youth si ni 18 hadi 35. Mimi nafikiria inaenda. Sasa hata mtu mwenye. Au kama inaenda na mwaka ulizaliwa. Sasa ndio nakwambia kutoka 1996 hadi 2006 something hapo, hadi 2007 hapo. Your generation. Yo generation wewe umesema ni Gen Z. Generation Z. Mimi ndo 97. Wewe bado ni Gen Z. Sure. Si umezaliwa kutoka 1990 si nuko kwa bracket ya 1996 to 2005 to 6 to 7 hapo. Ah, sasa hiyo ndio reason nyingine ya mimi kuenda maandamano. Hakuna vile Gen Z wenzangu watakuwa maandamano na mimi niko kwa nyumba. By the way nilipatana na mzai fulani asubuhi. Aliniambia alisimama tu akanigotea juu. Unajua tena miaka ikisonga. Ah.
Pia sasa uja kwa wewe ni kijana mdogo. Ah, sijasema ni mimi ni ndio ki. Sasa mimi ndio ni miaka yangu imesonga. Wewe mzee. Wewe mzee ndio imesonga. Sasa aliniambia vijana wanafanya kazi mzuri. Ama CS wote wamevutu. Ai. Walikuwa ma CS 6. Ah, walikuwa wengi. Mimi hadi sijui ingi ma CS wengine. Najua kuna kitu wanadu. Mtu kama nilikuwa nasikia ni Kindiki. Kindiki na Murkomen. Wabeltia 60,000. Nasikia nini? Ni constituency. Mm-hmm. Yao ime kuna venye wamemkata. Akona maringo sana. Hadi watu wa nyumbani wamemkata. Eh, wamemkata hata asimame MCA. Waezi wamesema waezi mpea hata. Bada asimame MCA. Kama watu wa basi wa Kenya wameanza kufungua macho. Eh. Unajua hii Kenya imekuwa ile ati huyu ni mtu wetu. Lakini jenzi hata ndio nashangaa sasa hivi watu wamesema Sudi hawamtaki. Tunajua generation weni jenzi. Jenzi wamesema wataki vitu na inaitwaje? Hiyo ukabila inaitangwaje kwa kizungu? Tribalism. Eh, tribalism. Wameona ni ufala tu. Sasa ile kitu jenzi mnafaa mfanye, mnafaa kuanza kuelimisha pia wazazi. Wazazi unajua ndio wao wana vote na tribe. Inafaa mwanze kufungua macho. Kama wale magunzi. Kama wale magunzi walikuwa wamekombolewa na bana ni wazae. Wale magunzi walikuwa wamekombolewa na Sudi, LD. Hey. Mm. Na unajua sasa wao pia nani? Uliona post ya Chelilim? Chelilim alikuwa amepost oh, town yetu inachukuliwa. Endeni mprotect town. Ah. Sawa majamaa risafa wamekuja to protect town. Hata hawajui ni nini inaendelea. Unajua watu waacha huwa wanadanganywa. Hiyo sasa ni blood fucking. Nataka kuingisha huyu gene millennials. Nataka kuingia Cheki suno yake kama. Kwa inaitwaje? Hiyo millennials. Wanawekewa nini? Wanataka kutumika tu vibaya. Sasa wao wamekuja wamechatisha, wamepiga vijana. Inafaa sasa vijana wote kama uko kwa net. Gen Z wote mko mnaelimisha watu wako wacha. Hadi wale wazazi wenye wako tao wenye wajui ni nini inaendelea. Hata maboys wenye wako. Juma politician wao wanadanganya wazazi. Wanaambia hapa hata si mambo ya finance bill. Wanaanza kuleta tu story mingi. Ya pesa ya uzeni. Sijui nini eh. So mko mnaelimisha wazazi. Lakini hata hiyo pesa uzeni mimi sioni watu hata watu ama wanapewangwa. Si wewe uko na shosh. Shosh wako anapewanga. Eh, sijui nina sikianga hizo zinakuwa tu story za jaba. Labda nini mayo wana kuna mali mayo kwa sababu tunaona wanapewanga. Labda kuna parts zenye shosho wako labda kuna kitu sasa ashughuliki na hiyo kitu. Sio ya maana wanapewanga. Wewe shosho ameomoka. Wanapewanga za tatu. Nataka nikuje kahawa jivini. Hiyo kelele. Yeah. Sawa tuendelee. Shosho wako labda ameomoka. Ndio maana haendei hiyo do lakini wengine wanapata. Sijui kama huku West Pokot ndio nilienda nikaona wanapanga line. Ndio wanatoka mbali unatumia transport karibu tena na Dautat. Na unapewa hiyo Dautat. Na sijui mbona waweke hiyo do kwa simu. Anyway, hiyo ni story tutaongelea siku nyingine. So, Tuesday mapema very fast by 2 tukua hapo Zion Mall. Na kwa nini kwanza Kome ali resign? Hata kungoja apigwe kalamu. Hiyo ni hesabu hiyo. What's happening? What's popping? Nikidhani vile nani au masiesu walivutwa lazima walienda wakiteto wakiambia Ruto mbona sisi unatu sacrifice. Alimada watu wewe unasema nini? Si kila kitu iko online au mapijana wakipigwa marisasi na Kome alikuwa hapo. Kome si ndio mkubwa wa polisi. But me si Inspector General si ndio anaambia. Unajua Inspector General anaongeanga na President one on one. Ruto anapigia IG. Niaje Kome? Si unaona street vile ziko tuma vijana wako. Juu Ruto hawezi ongea na police direct. Anapigianga mkubwa wao. Mkubwa wake waambia ingeni street mtafishe. Na si mkubwa bado. Haya last time unakumbuka ile maandamano ya Azimio? Unakumbuka? Yeah. CID huyo polisi alisema nini hiyo siku? Alisema nini? Au kusikia kusema story ya mnatafuta server kwa streets. Tusikutane na mtu kwa street kesho. Ile siku Azimio alikuwa amesema anaenda maandamano Tuesday.
ni kama mimi umri yangu ijafika kuona kwenye kuwatch news. Sasa nyinyi ndio mnarudisha Kenya yetu nyuma, nyinyi Gen Z. Amu wengi mmeshughulika na hii politics mpaka raundi sasa imewafikia. Raundi uchumi imefika kwa Gen Z. Ah, si tunajituma tu. Hiki ndio ni kujituma. Na bidii. Sasa unajituma na gamba na kufinya makende. Ah. Kujituma unajituma lakini gamba imekufinya. Lakini hata hii gavana ya ufala. Mm. Sijaona gava. By the way, hii gava. Mm. Tangu nizaliwe. Mm-hmm. Sijaona gava ya ufala kama hii. Hata ya Moi ilikuwa mbaya. Wa reserve au wenye wako na tribalism ndio wanawika sasa. Ndio sasa ile sasa shamba sasa kama Rift Valley shamba iwezi iwezi uziwa kabila nyingine. Lakini saa hii kwa maana hata iendelee sio na LD venye LD kwa dormant. Alafu wale ni waliuza. Alafu mtaka ikuwe city. How can nani mwingine? Hii na mbona Mdavadi by the way jaenda nyumbani? Hiyo kitu ya Mdavadi ni kama tutatemaintain pia kwa hii gavana inakuja ndio tupe mtu wetu pia hapo. Ah, sasa unaona wewe ukisema mtu wetu. Si mtu wetu. Mtu wetu sisi. Anini. Sijui ni Anifa ama Anini. Kanini. Kanini yako na agenda nyingine tofauti. Sasa Kanini ule wa OnlyFans. Ni Anini. Wewe ndio unakwanga TikTok. Kuna hao wasee wenye walijitokeza mara ya kwanza. Hakuna leaders. Najua kuna leaders, but sasa tukichukua hii gava. For example, tukichukua hii gava, kuna wale wasee wenye walikuwa huko mbele wenye walichachisha hii kitu kaka serious. Alitokea kuna kitu ati. Ah, kina Butita wakutokea. Wacha na kina Butita. Butita. Kuna wasi wenye waliunda spaces. Wale watu wenye walikuwa manga na spaces X. Kama Otero. Kuna wasi walichachisha hii kitu ikaonekana serious. Na ule jamaa wa suti. Mm. Mwenye anavaa tu suti. Kuna wasi tu hapo tunaweza wa consider. Hii gava inakuja siongelee sasa 2027. Tuseme sasa 2027 tunaunda gava 2027. Tumesema tumeka Matiangi deputy tuseme kama Babu Owino. Mm. Ama tu mtu yote mwenye atakuwa strong. Mm. Hapo kwa MCS hata sisi Gen Z tutataka nafasi. Eh. Si hapo sasa ndio tutaconsider. Bado tunaanza hivi. Hawa wenye tumekuwa wameshavuta. Tunaweza kuoneza pia. Igava bado mwenye anatuongoza ni mbaba. Unaona akitupea nafasi. Na vile tumempeleka mbio hivi. Unaona ndio atatupea nafasi kweli. Eh? Tuseme sahi kama
sahi labda vile tumemfinya maka tumefinya yema keindi anaweza peana nafasi moja kwa youth mo. Hawezi peana na hapo ndo utajiona mtu kiko 40 kinasema ni youth. Kama ule mbaba alikuwa anaitwa nani mwenye alikuwa anasema yeye ndio leader wa Gen Z. Kuna mbaba fulani nilimuona. Mbaba mgani? Huyu jamaa na kama Pastor Nganga alisema yeye ni Gen Z. Huyu jamaa kwa hii gava ya Ruta alikuwa anaitwa nani? Nani? Anakaa aje? Ah, huyu jamaa ni huyu jamaa anaitwa nani? Jina yake imeenda. Ndio vijana wakasema wewe. Ati yeye ndio leader wa Gen Z. Hata by the way hata kuna demo alitokeanga TikTok ati yeye ni lakini alipashwa anaongelea. Yo demo. Hapo kuna siasa fulani ilikuwa unajua gava vile iliona social media imekuwa na power walikuwa wanajaribu kupigania kupiganisha wase ndio akaanza kuleta oh leader nini nini. Ndio sasa sisi tutupe focus. Tusahau mambo ya maandamano tuanze kupigania leadership. Lakini unajua mkianza kupigania leadership mnasahau kuingia streets. Ndio kila mtu atakuwa anatamaa mimi ni nataka nikuwe huko. Ile siku yenye tunachagua mwenye anatuwakilisha tunaingia mahali kama X. Tunaunda spaces hapo tuna vote. Tunasema si lazima useme mimi nimejitokeza. Sisi ndio tunasema wacha tuchague huyu mzee. Tuna suggest mtu mmoja ama wawili watatu. Sisi wote tunasema tukisuggest huyu na huyu na huyu tuna vote. Huyu ametosha kwenda kutuwakili. Ndio mtu akisema mtu akijitokeza kama sasa hivi sasa jitokeze niseme nataka kuwa leader. Si unaona itakuwa trick. Watu watasema mimi nataka huyu kupigania tumbo yangu. Eh hey, but hata jinzi mwenye wanasema timu yake. Muangalia tu mzuri. Tutaangalia sasa. Kuna wenye wako na greediness na akiingia hapo anakuwa tu kama wengine. Tunamtoa kama tumetoa ma CS. Tumetoa maga IG wa polisi. Bwana, wewe unajua polisi ni kujitoa yeye mwenyewe. Ni pressure. Vijana sasa walikuwa wamesema huyo mkubwa wa polisi lazima atoke. Kama angetoka angetoka tu bado, hata kama angetoka angetoka tu. Eh, sasa hapo anataka hii aibu, hapo anataka kuchoma picha. So anajifanya ati Kenya is big than yeye. Hata sije kama Ruto lazima tungekuwa tuna trace vile mshahara yao sasa inaingia kwa accounts. Tungekuwa tunajua inaweza kuwa toa mwachuza job na bado do inaingia. Yeah. Unajua hii gava kuna vile inatusoma. Mtu next nataka aende ni Mdavadi. Shida wewe unataka aende kwa nini? Shida yake ni hakuna kitu amai do kwa hii gava. Wewe maimu. Si yani ni yani kazi yake ni prime secretary ama sijui. Hiyo ni kazi ya hiyo ni kazi gani? Eh? Ni prime minister. Ai. Sasa CJ mimi sijaisikia kidushi yet. Hadi watu wake wa Western wanasema huyo mtu aende. Ah, rudi kwa. Nani ndiye alikuwa kwa hiyo kiti last? Kwa hiyo government ya Uhuru, Matiang'i? Matiang'i alikuwa ya Coastal Interior. Interior na shule. Alinyorosha hivi. Na alikuwa shule bado. Education. Na lakini si alikuwa anaongea kila sector. First term alikuwa education. Baada ya lingi interior si alikuwa anabonga kila mahali. Na watu wana follow instructions hivyo kwenye amesema. Na sasa yeye angekuwa hiyo prime minister ama simbio nini. Sasa si angekuwa amenyorosha mbaya. Na atuoli kwanza shida yake ni nini? Yeah. Kwa kila government. atuoli kama ni sign contract ya milele. Baga milele kwa politics. Atuoli by the way ni mtu wa nini? Anasimamianga wafanyikazi. Ah, mimi hata si. Si. Leba. Mambo ya leo. Si Kenya, I guess. Ni Kenya. I guess ni Africa. Kuna hizi makiti zinakuanga wasee kama hii yenye nani anapigania sasa. Ni baba. Kuna maviti fulani wasee fulani wako nazo hii hapa. Sidhani ama baba atapea hiyo kazi. Sasa Atuoli anakuanga si unasikianga na last time si aliongea. Ile siku ya leba. Si ulisikia akiongea? Ndio. Ndafanya research ya Atuoli. Hadi mimi najiulizanga hiyo kitu. Sijai kwa. Ah, saa mmesema Tuesday? Tuesday tukutane Zion Mall. Zion Mall? Tunaanzia Zion Mall. Unajuaje ama wewe ndio mkubwa wa Gen Z? Z. Wewe unajuaje ama ni Zion Mall? Kama ni boss. Kwa group. Eh? Yes, ni Zion Mall. But sasa watu wengi wanajisikia. Watu wengi round hii, maguns, Kenya tunaogopa ni maguns. Wewe unaogopa maguns. Unataka nipasuliwe kichwa. Tumeenda tukiwa wengi maguns hawezi tuweza. Sure. Haya.
Magoons kama 100 na vijana 1000. Kama acha tu hawezi tuua sisi wote. Basi kila mtu abebe, umesema kila mtu anabeba. Bandana. Ni bandana, tunaenda tu na maji. Hakuna violence, ni maandamano tu ya smart smartphone. Tutakuwa tuna record kila kitu. Haya sawa, tupataneni. See you on Tuesday, Zion Mall, mapema saa 2. Mapema ndio best. Tuanguke naye. Hii inaitwa Real Talk Podcast, Jose Realist alongside G the DJ. Yeah, wagwan. Peace.